Duniani, duniani. Duniani, duniani. Unajua, kuna mafala fulani. Wanasema, oh, Kakamega. Tulia, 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 tulia. Kuanzia leo, niko Kakamega County. Najideclare spokesman wa majenzi. Kakamega County na majensi wa Kakamega County. Kujapokuwa, majensi wako na, ni kichwa. Majensi wa Kakamega County wamesema ya kwamba officially mimi sio. Tulia. Sasa nataka nisikie hivi. Nataka tuongee kwa sababu tunakimbia tunaenda function nyingine. Jana tumeona Rais amefukuza kila waziri nyumbani. Wamewaa nini? Nyumbani. Wamewaa wapi? Nyumbani. Inamaanisha kwamba saa hii mudosi wa Kenya ni majensi na Rais William Samoei Ruto. Sikiliza. Wale watu ambao walikuwa wanasema wale mawaziri wao wanaturingia, tunawapigia simu hawachukui simu zetu, sijui wako na mademu kwa ndege. Saa hii kazi imeisha. Kazi yao ni kukaa pale GNR, kukunywa chai ya gas, chapati ya pan na supu ya munyua. Waziri ambao wanaenda kuchaguliwa, wanafaa waende watafute PS anaitwa Nixon Korir, general. Nixon Korir. Nani? Korir. Nixon Korir. Watatoka nani? Nixon Korir. Awafundishe vile wanaishi na wananchi. Wajua wananchi ya kwamba sanyo unawapigia simu. Nixon unampigia simu moja, anachukua. Sivyo? Anacheza mpira paka na vija? Sasa kweli, tukimalizia. Tukimalizia ni ya kwamba. Leo hii, tumeona majinsi mmepiga kelele, imesikika, tunaanzisha kazi upya. Na leo kuanzia leo nilisema kwamba Ruto atawafanyia kazi paka mtamchagua mara nne. Paka asubuhi. Paka asubuhi. Atawafanyia kazi paka mchagua? Sasa leo hii watu wakawa wakijua. Rais na majenzi ndo kusema hii town. Sasa nani mwingine atasema? Rais na majenzi? Rais na majenzi ndo kusema nini? Ndo kusema. Na watu wenye wana hiyo time wafanye nini, watembee wakitembea? Watembeze viatu mpaka kutembea. Waulize kiatu. William Samoei Ruto ndo komando, ndo kumfu, ndo champe, na ni kwa sababu majenzi walifanya hivi, majenzi walifanya hivi, walimrushia, wakamwambia sukuma sukuma gari. Fukuza mawaziri, alafu Ruto akafanya anguka naye.